asante. Mzee, mambo?
Ndio sasa. Hii ni Action 5 DJI. Hii sasa ni ile unaweka kwa helmet. Kwa helmet. Ni sasa. Ndio content hapo. Kabisa. Hizi content inalipa. Imeanza kulipa at least. At least hizi hiyo ndio kazi siku hizi. Ni kweli. Mambo imebadilika. Sasa kwa vijana hatukai si lazima ukuwe na kazi. Ndio. Si lazima ukuwe na kazi. Biashara ni kuwa tu kazi. Uko raundi zako uko kazi. Unaona kama mwingine wa nduri. Brayo. Huko mtaa kwetu. Kama sasa hii ako mbele. Ako mbele. Brayo ako mbele. Ako mbele tu. Brayo ako mbele. Ni movement. Inachukua tu muda. Na unaibuild pole. Before you know it. Kabisa. Na ule jamaa aitwa Jonte. Na Jonte. Jonte. Na si aliacha kazi. Kale kakarau fulani kadoli. Huyo jamaa pia anapigaga content na kitu kama hii. Kuna jamaa ule alikuwa AP alafu akaacha, si ndio? Sasa wachana na huyo. Kuna ule anakoga na kadoli kamevaa. Yeye tu ni content anapigaga. Kadoli kamebeba hadi gun. Ndio hujamuona haja anaitwa Nelson. Hebu msearch. Sawa. Safi. Hapo. Naenda hivi. Poa. Fiti.
Available. Unachohitajika ni kitambulisho chako. Karibu sana. Sana msini. Liba sufurana bei nafuu karibu sana. Kila kitu nambia karibu sana. Wapo Mekumulika. Pote, kanda. Bunch kue. Sisi bwana. Pote kuja zote.